Tuangazie utalii na michezo. Mara nyingi wanariadha wa Kenya wanapokimbia nje ya taifa la Kenya, ni fahari kubwa kwa taifa, lakini fahari hii sasa huenda ikabadilika na ikawa kichocheo cha utalii mkubwa zaidi hapa nchini Kenya. Baadhi kama bodi ya utalii nchini imetuma ujumbe wa watu wengi zaidi nje ya taifa kusumia mashindano haya ya marathon, mashindano mengine ya kimataifa ambayo wa Kenya ushiriki kuwavutia watalii kuja nyumbani. Hii hapa taarifa niliyokuandalia kutoka Boston nchini Marekani. Kutoka kwenye mboga zake hadi mijini na hata vijijini, Kenya ina mengi ya kupendeza na pia ina mikanganyiko yake. Likiwa taifa pekee ulimwenguni lenye mbuga za wanyama katikati mwa jiji, Kenya inasalia kivutio kikubwa. Ndio maana bodi ya utalii nchini ilikuwa hapa kuliuza taifa na rasilimali zake. Wausiwalia anaongoza shughuli hapa. Thing about being in this space as a tourism board is that we are here to leverage what the world already knows about Kenya's prowess in athletics, in sports, and especially marathons. So that means that we have interaction with all the thousands of marathoners who are passing by our stand because they are excited to have a feel of the magic of Kenya. We have some giveaways for them. Among them is a postcard signed off by Eliud Kipchoge. Mbali na shughuli nyinginezo za kitaifa na kimataifa, michezo inachochea utalii wa taifa hata zaidi. Mjini Boston, wapo wengi waliochochewa na sasa wapo njiani kuja Kenya. Amazing place for running and just an amazing country that I've always heard about and have met so many great runners from Kenya over the years, and just seems like a mecca that I'd love to visit. It's been on my list for a while, just with all of the animals you can see and the various terrain that you get to go through, and some of the greatest runners have come from Kenya, so I would love to see their place and where they've trained and what it's all about. Takwimu zinaonyesha kwamba Kenya huvuna dola bilioni 5.4 kila mwaka kutokana na utalii. Idadi hii ikiongezeka hata zaidi tangu mwaka 2021, uchumi wa taifa ukivuna hata zaidi. I understand that Kenya is an excellent place for marathoners to train. My wife and I have always wanted to do a safari, and this just seemed like a good time. So we're kind of semi-retired and just traveling all over. So this will be our 9th country, I think, since July. Kwenye mashindano ya marathon mjini Boston, wa Kenya waliwakilishwa kila kona. Wakati wanariadha wanajiandaa kushamiri barabarani, kundi lingine lilikuwa nyuma ya pazia kuwavutia wenyeji kutalii Kenya. To ask about even legendary champions, they're asking about Paul Tenkas, they're asking about Catherine Dereba. They're so excited that we are also growing much younger champions. The late Kelvin Kiptum, really in their hearts, and it's exciting also to say that we joined the diaspora who had organized a dinner to celebrate the Kenyan athletes. And at the dinner, they came to celebrate even those that are participating in Boston, you know, and just to encourage them. One of the things that marathons have done for our country is that they've softened the ground for the country way ahead, so that it's easier to sell tourism, it's easier to trade, it's easier to talk about investments because the country is so well known. So being in this place is so encouraging. We see a lot of potential in working with the running clubs, in working with the you know, clubs like the Black Unicorn, which has a lot of Black Americans in sports, and of course the Kenyan diaspora, very excited always about talking about the positive things about their country. Watalii tuliosema nao walielezea sababu zao za kutalii Kenya. Mojawapo ya vivutio vikubwa ni wanariadha wa Kenya. Kutumia michezo kuimarisha utalii ni juhudi zinazoonekana kuzaa matunda na huenda zikaletea taifa tija siku za usoni. Jeff Magere, KTN News, mjini Boston, nchini Marekani.